siku zote msanii anapenda kitu chake kionekane. Lakini nafasi hii viongozi wa kitaifa wanapokuwa wanatembelea katika jiji la Arusha, wasanii wa hapa wanapenda nao waonekane. Eh? Lakini mheshimiwa, waheshimiwa viongozi wakitembelea mikoa mingine, wameenda Mbeya, wameenda Dodoma, wameenda Iringa, vipaji na kuona namna gani vipaji hivi kuweza kuviendeleza. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja nzuri, mahali pekee pa kuwekeza ni kwenye sanaa. Kwa serikali iwekeze kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, wasanii wetu wapate mikopo, wasanii wetu wapate fedha, kwa sababu pesa hizi wakizalisha kazi zao za sanaa zinarudi ndani ya nchi ya Tanzania na uchumi wa nchi utaendelea kupaa. Haya ni mawazo makubwa mazuri wasanii wa Arusha wameweza kuniambia, na mimi kama Baraza la Sanaa la Taifa nimeyachukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. Swala zima la mikopo ni swala ambalo serikali imeamua kulifanya. Sasa hivi bado wanakusanya maoni, watatengeneza miongozo, wataingia mikataba na mabenki. Lakini swala zima la kusema wasanii au viongozi wa kitaifa wanapokwenda katika mkoa fulani, watu hao wapate nafasi ya mkopo. Hili ni swala ambalo haliwezi kuchukua muda, kwa sababu ni ushauri. Unapeleka ushauri kwa rais, na sisi kama katibu wa mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa, ni swala tu la kufika ofisini na kumwandikia waziri. Ushauri huu ninaamini kabisa utamfikia mheshimiwa rais. Lakini pia ushauri huu kupitia vyombo vya habari, hata ninyi najua leo nikitoka hapa vitakuwa vimesambaa katika nchi, na mheshimiwa pia anatufuatilia tunakokwenda. Kwa hiyo nao ushauri huu yawezekana ukamfikia leo leo huko aliko. Kwa hiyo ni swala hili sio la kuchukua muda, ni swala la mara moja, kwa sababu ni ushauri. Tua Saidi Hassan Sambuguma ni mwenyekiti wa UWAPIA, umoja wa wapiga picha Arusha. Nashukuru sana leo kukutana na katibu Basata kwa ajili ya kutoa maoni yetu, na tunashukuru kwa kweli mama ametuchagulia jembe ambalo leo tumemuona na ahadi zetu amezichukua. Kwa kweli kachukua muda mrefu kutusikiliza, alikuwa na muda wa kutulia na kutusikiliza ili alimradi apate kero na kilio cha wana Arusha upande wa sanaa. Kwa hiyo namshukuru sana na namuombea kwa Mungu akasimame vizuri na akaweza kutekeleza haya ambayo tumeahidiana naye. Kwa jina naitwa Rahimu, mimi ni mdau wa filamu lakini pia ni producer, ni mwandishi wa story. Kwa siku ya leo nimepata kuonana na katibu mpya katika utendaji wa kazi zake za filamu. Nimeweza kufurahi kwa sababu kwa kweli nimeweza kuwakilisha kile ambacho nilikuwa nacho, na naamini nitakwenda kupata matokeo kupitia yale niliyoyawakilisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini kikubwa wasanii walikuwa ni wengi, mwitikio ulikuwa mzuri, na tumepata kufahamiana kwa namna moja au nyingine katika utendaji wa kazi zetu za tasnia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kikubwa ambacho mimi nakiona ni kwamba kwa sababu ametuhakikishia kwamba yeye ni mtendaji na ataweza kuhakikisha kile ambacho wasanii wamekiwakilisha kwake kukifanyia kazi, kwa hiyo tuna imani kwa yale tuliyowakilisha atafanywa kazi, ndio imani yetu kubwa. Kwa hiyo tunaamini mabadiliko yapo yanakuja, na tunaamini wasanii sasa watakwenda kuishi kama matajiri kupitia mfumo mpya ambao umeandaliwa. Ombi langu ni kwamba serikali situsahau, kwa sababu sisi ndio kwa namna moja au nyingine tunatakiwa kuheshimika, lakini sisi ni watu ambao tuna msaada mkubwa katika jamii, hivyo waweze kufikiria kwa namna moja au nyingine, waweze kutupa nafasi na kipaumbele kwa jambo lolote lile ambalo wanatarajia kulifanya wao kama serikali. Kwa kweli mkutano umekuwa mzuri, wadau na wasanii wamezungumza yale ambayo walitarajia kuyazungumza, lakini nimefurahi katibu amekuja na moto ule ule, amejibu maswali yote vizuri. Kwa kweli mwendo kasi alionao ametupa matumaini kwamba tutarajie mengi mazuri kwenye uongozi wake pale Basata. Lakini pia maoni yametolewa kwenye serikali moja kwa moja kwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kazi ya kuyafanyia tu kazi ili yaweze kutimia. Imani tunayo kubwa kwa sasa, na mwamko wa wasanii wa Arusha kama ulivyoona wamejitokeza wengi, kwa kweli kiu wanayo, kwa sababu wasanii wengi walikuwa naamini kwamba sanaa iko Dar es Salaam, wasanii wako Dar es Salaam, kama ambavyo umesikia malalamiko mengi kwamba wanapokuja viongozi wa kitaifa imekuwa wakitumika wasanii wa Dar es Salaam kuja kutumbuiza hata hapa Arusha. Lakini sasa kwa sababu katibu ametuahidi kwamba swala hili atalipeleka ngazi za juu, ili wanapokuja msafara wote, uwe waziri mkuu, uwe waziri yoyote, uwe msafara wa mheshimiwa rais, basi nafasi zitolewe kwa wasanii wa Arusha. Nadhani hicho kilio kinakwenda kukoma kwa sababu kimepata msemaji. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiliamali, Yaliyojiri, Ibaadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.